kama huna pesa, hakuna mtu ambaye anaweza kukuthamini wewe. Hakuna mtu ambaye anaweza kukuheshimu wewe. Yaani hata kuku wanaweza katoka huko wanakimbizana na jogoo, wanakimbizana na kibiza papa na papa papa, wanakuja kuseks mbele yako. Kwa sababu ya umaskini, kwa sababu ya umaskini. Ya ufukara, kwa sababu ya ufukara. Na sio kuku. Najua hiyo mjomba. Hata nzi anaweza kaja akakudanda kwenye chavu hapa, ukamfukuza pap. Akarudi tena, ukamfuta pap. Yeye anajua mnacheza, kumbe wewe unamfukuza kwa sababu unanuka nini? Unanuka shida. Tafuta pesa mjomba. Wanawake watakuja bwana. Ah mjomba, najua umeniliwaza haya na kukubali mjomba. Na kuku, sasa mjomba, hey. John tunakula hata kuku mjomba. Ni mimi au na mseli makmaku. Tutakula ni makmaku na mseli. Na mseli. Si ndio ndio unapokuja navyo? Eh mjomba.